Hakuna cha subliminal hapa, sio kwa particular. What you wish you are is what we are. Kila mara kushock the culture, jadisha deep you are, how sick you are. Ni aje sana kwa sana EP reviews. Karibu sana kwa another EP review, and just as the title ya hii video inasema, tuko about to delve into Nayboy's EP. But before that, karibu sana to the channel kama ni first time yako, na shukran sana for wanting to check out this review. If you are a regular viewer, a subscriber, asante sana for your support to the channel. Tukifanyanga hizi reviews, our criteria hukuwa na aspect tatu. Ya kwanza, production and musicality. Ya pili ni concept na idea, na ya tatu ni content and the themes. From 2018's rap project Too Much to 2021's Afropop project Otero, Nayboy kufanya Afropop at this point in time kwa career yake, vile ime develop from being a rapper to a producer, singer, songwriter, see surprising. The songs that amekuwa kitoa zimekuwa Afropop songs, na zimekuwa zikifanya so well for him since a rebrand na a switch lens zake. Lakini hata from the title hapa ya hii EP Otero, unaona bado kuna hizo remnants and traces za ye kukuwa rapa, bado hiyo idea ya kubrag, idea ya kujita a star na kusema ye ni Otero, yeye ndiye the one. Na even kwa the song itself, which ni the title track na ni the closing song kwa hii EP, anasema F your top 5, alafu ana get into kuambia mheshimiwa, future wife and the like, which ni a digression, lakini the point nilikuwa na cement ni hiyo thought ya ye kukuwa Otero, kujita Otero na kukuwa na remnants za rapping kwa career yake since abadilike still kwa an Afropop project. Na all through hizi songs ana merge the two, kuna kuimba which ni a majority of the songs, alafu kuna songs where anaamua kurap ngoma kama Kenya Power which opens the EP, bass heavy song, alafu kuna hizi chopped and pitched vocals zile zina kuwa repetitive that ina form the basis of this introductory song. So yanza na a punch jam pia featuring Femi One, kuna kurap na kusema vile watu wata jam kwa ingoma, kuna hizo ideas kwa the songs. Ukiangalia ngoma kama Ready, Otero, Mkono kwa Wall, ziko na hizi aspects. The album is energetic, dynamic, playful, na unaweza tell Nayboy ana have fun. Iko na hiyo tone to it, iko na hiyo mood where the songs hapa ni ngoma za kujibamba, most of them if not all, ziko driven sana na idea ya kutoa club bangers, driven na party sort of fun having music, and hiyo tone yenye ni playful. Ukiangalia hata ngoma kama Uwi featuring Arrow Boy, the A A E O Uwi, easy playful aspects, are you ready, are you ready, which na feature AY, ikona this playfulness to the same. Hata ngoma kama Jam similarly, kuna those fun having aspects, na unaweza tell ni kama anajibamba on the EP. While ni an Afropop project, ni very dynamic as a producer, I may get creative, kuongeza the intriguing na exciting aspects kwa production ya hii project. From song number one, Kenya Power, yenye nimeongelea a few moments ago, to Jam, alafu speaking of Jam, iko na hizi horns that sound beautiful, na through the entire project, hiyo ni kitu yenye ni recurrent, juu kuna this number of songs, zile ziko na horn segments, na zina adisia flavor to the project, na ni exciting kuzisikiza, and they keep the song going, which ni kitu moja that I give him credit for. Kwa the project, the songs are transformative and they move from one point to the other, nothing remains stagnant, ni exciting, and vile ana play around na the production, vocals zake ni exciting. So Jam with the horn segments, Tender Love similarly, Uwi featuring Arrow Boy iko na the same, Ready pia iko na horn segments. So hiyo ni kitu moja that inarika kwa hii project, as well as how ana handle vocals zake. Kuna a repetitive use and a dominant use ya autotune, whether ni kwa main vocals kwa the verses or ni kwa the harmonies zile anaeka, imetumika all through the project na imeadisia
a flavor similar to what nimeongelea with the horn segments kwa the production, na ina make dynamic kusikiza. The production here is a standout, alafu ni consistent ikikuja kwa how the beat sound, ikikuja kwa the overall mastering and the consistency, kwa even the mixing na vile vocals zake zina sound pengine kidogo ukiangalia ngoma kama Jam featuring Femi One kidogo, lakini generally and how these things sounds ukiangalia an overview ya the project ni consistent, alafu ina maintain the quality from start till the end. Still on Naiboy's creativity, ngoma kama Uwi, kuna amapiano drums vile amezi make part of this song, na see the center, see the focus of the instrumental, still Afropop wanna have fun hapo hivyo, na Arrowboy ngoma kuhusu madem na iko na innuendo which ni recurrent through the entire project, but vile ana manage kutumia something popular, kitu trendy na current, alafu ana fit kwa ngoma yake na atap into the genre kutumia just a trendy thing, lakini kutumia an aspect of the genre na kuincorporate kwa kile anafanya kwa the project, ilikuwa creative vile alieka, alafu ikukua dominant, ilikuwa just enough. Ngoma ka Mali Ntilie featuring Nyashinski, who does an amazing job, na Tender Love ziko na a similar beginning, na nikitu nime notice pia kwa zile vitu zile zinarika kwa the project, zinaanza na hizi isolated na rhythmical drum part trans Mali bass heavy, alafu kuna vocals zile zimekuwa panned to both ends that sound well, zimekuwa reverb, and the same approach anaitumia kwa the other two songs that nime mention. Kwanza na hizi drums that are rhythmical, alafu zimekuwa spaced, and then the vocals pia zinaongezewa kukrup into the song and to create a certain mood that inaanza the song before they get you into the music. Nilipenda how that ilirika na vile alitumia kwa a few songs ikianza, focusing on drum patterns, alafu kuongeza vocals on top of that before you get into more dynamic segments of the music na of easy particular songs that nime mention. Nimesema Nyashinski alikuwa na an amazing vocal performance on the same. Hiyo pia ni another part of the EP that is well done na executed vizuri by Naiboy, being a singer-songwriter, kujua how to write his songs. Alafu for instance ngoma kama Ntilie, how it starts, hiyo tu ku hum a melody and then the same melody that ame hum as we get to verse ya Nyashinski, they draw back the instrumentation, alafu inakuwa ni kama the song starts again, na inakupatia a familiar feeling because even ndio ngoma ilianza. They do the same thing, Nyash ana come with the same melody, alafu ana get into verse yake, na ana pick the same phrases and melodies wakienda kwa easy two verses, which your repetition as a stylistic device ni kitu imetumika sana. Besides hizo aspects ni mentions za kuanza na drums and isolated vocals and reverbed vocals, repetition kwa songwriting kwa hii project imetumika as an integral device. Nyash ameapproach verse yake, it fits into the theme creatively, na nimemuongelea niki review project ya Sanaipei Tande na Bujo wako na verse hapo, which pia aliattack creatively and musically aliexecute fiti. Na ngoma yenyewe ni catchy na iko na innuendo kile nimesema pia kuhusu kitu kama Uwi, mkono kwa wall, hizi ngoma Mali, Monica, kuna hizo themes zile ni dominant kwa the entire project. Nikidelve further into Naiboy's approach kwa songwriting, which ni aspect moja ya creativity yake, besides the instrumentation na production where beats ni transformative vile nimesema, and they take you along as we move from one point of the production to another, the same perspective ameitumia ukiangalia vile anaandika ngoma zake, from an intro of a song before verse ingie ama verse ikianza, alafu hizi segments kama ni choruses, pre-choruses, bridges, outros, song arrangements zake,
amezifanya vizuri sana, and the songs are constantly moving, which ni kitu nime appreciate nikisikiza hii project. Tunaweza tumia ready kusegue into hizi ngoma zenye now are not equally as exciting, despite kukuwa na a few aspects that nime mention, but now ready in its entirety. Kwa hii segment of the EP where ni hizi dancehall inspired songs na ni hizi club bangers za kujibamba. Now the songwriting there, ukiangalia the lyrics, si kitu exciting, they're just basic lyrics kuhusu kuwa fun na kujibamba. Similarly to Mkono Kwa Wall, which ina feature Dario, imekuwa a long time since nisikie Dario, it's been forever. Niliona jina yake kwa the project nikakuwa taken aback. Kwanza nilikuwa nadhani jina the person I was mistaking him for ilikuwa Darius, alafu upon checking nika confirm kulikuwa na Delas mwenye nilikuwa na confused, because nilikuwa na imagine ilikuwa Darius, kumbe ilikuwa Dario alafu kulikuwa na Delas. Imekuwa forever since nimsikize, but the approach hapa ni easy typical dancehall songs zenye za wine for me, the way you shake it and wine it for me, easy typical basic bland songs, generic, hapo hakuna anything much to say and take away from the song, and even with the dancehall infused instrumental, lakini mostly the approach that walichukua kwa hii ngoma, na ni kitu familiar whenever kuna collaborations with dancehall artists, it seems that hiyo ndio kwanga approach ile watu huenda nayo kwa hizi collaborations and the concepts that they choose to write about. Mkono Kwa Wall na Ready zina fit kwa hiyo segment yenye nimesema they follow one another. Ukiangalia the entire EP, tukianza na kitu kama Kenya Power which ina open na hiyo kukuwa unpredictable kama Kenya Power, the song itself thematically hakuna vitu unpredictable. Kuna hiyo juxtaposition ya akipa huko anapakawa kikazima na kawasha, there is a contrast there, lakini the unpredictability just comes in mainly for the last lines that lead up to the chorus, akikazima na kawasha tuku unpredictable kama Kenya Power, lakini the content of the verses ukizi separate hakuna hiyo idea ya unpredictability that warrants this entire song kuitwa Kenya Power. Ni idea that tumeongelea several times kwa hii channel tukifanya reviews, that an artist at a peak, just a word ama a surface level idea from a specific segment of the chorus, alafu I choose to name the song after that, lakini ukiamua kudissect the entire song based on the idea yenye umechagua, utapata hawaja get into the nitty gritties of that idea na concept, na ijakuwa the central focus of the entire song. That's the case kwa Kenya Power. Alafu iko na hizi random lines hapa na pale, which ni typical of rappers, and Nightboy being a rapper, ina happen. Ni kama line nilisema earlier kwa Otero, hiyo ya fuck your top 5, alafu akisema mheshimiwa chunga wife, ni unnecessary na high fit kwa the song. Now ukiangalia Kenya Power, kuna hizi lines zile ziko na basic wordplay and they are feeble. Mia Mia ka Khalifa, ile basic wordplay ya major na minor league, irrelevant at this point in time, doesn't do or add anything completely. Alafu kuna hiyo line ya after amesema my Niger Oga been asking me waiting be this, the next line ni naipiga mpaka nasikia weak in the knees, and then when I get onto other things it doesn't fit kwa the verse and the song. Typical of rappers kuwa na hizi lines that do not go anywhere nor come from anywhere, but the beat is banging and sets the tone. Iko followed na Jam featuring Femi One, which inanikumbusha sana of Sondeka, sijui kama ni mimi peke yangu, tell me if you also felt the same. Now nikiendelea kwa story ya the concept, largely hii ni EP yenye iko centered on romantic songs, and hiyo idea ya Otero ukisikiza unaisahau, and you only remember it when Nightboy says his name kwa a few songs hapa na pale, a Nightboy worldwide akijintroduce. Sijui mbona artist who feel the need to reintroduce themselves on every song, when he does that kuna some instances zile anasema Otero, only then ndio anakukumbusha of Otero as an idea the project, na kwa the final song which ni the title track. Otherwise ukiangalia the entire project, the idea kukua Otero, kukua Staro, kukua the one, si dominant or overt. Unaweza argue romantically ye ni Otero na that's the idea, lakini vile nilisema kwa review ya EP ya Sanaipei Nabo, whenever uko na a title track inakuanga tricky juu ina cement the entire idea
of the project, na that is our reference point. So ukiangalia Otero, which ina close the project, akisema mini Otero, pia kukua Otero ndio goal na kutaka ku progress na kujieka kwa hiyo status. If we use that na to observe the entire EP, you do not get that idea kwa hizi ngoma zingine, perhaps kwa kitu kama Jam na kitu kama Kenya Power, which ziko na rap ndio unaipata, lakini generally ni hizi ngoma za mapenzi, ngoma zinaongelea intimacy na sex, lakini idea ya Otero si dominant kwa the entire project, and so una feel ni kama ilikuwa just something that ali pick similar to what nimesema kwa Kenya Power, hiyo tu kuchukua jina, a word or a phrase from a chorus or a song na kuieka as an overall theme or title nyo kili alifanya pia for the project, due the concept haijakuwa elucidated upon through the entire project. Despite the songwriting largely kukua simple na direct, Naiboy ameweza kuimake interesting na kuinfuse personality yake kwa the singing na the arrangement of the songs na the entire project. Iyo segment yenye ni a lot of love songs, kuanzia Mali song number 3 all the way mpaka Mkono kwa Waltz song number 8, at some point inaweza get monotonous. Something interesting, and I think this is one of Naiboy's most creative songs, ni Tender Love. Kuna a sort of mystery that I think the song is shrouded in. Nikiangalia the first verse, vile inaanza na idea ya before the war is done, watakuwa burnt na the African sun, alafu how even before that with the idea kupeana tender love na boy could receive tender love akijizungumzia, alafu to get kwa the second verse which is this cryptic rap verse, ni interesting kusikiza and it draws you into the song kujaribu ku understand kile ina happen and where the song is going before arudi to ile idea ya boy is receiving tender love and give me tender love na kuja malize hatimaye na I wanna give you tender love. The ideas that ana tie into the song kwa the songwriting, I find this really intriguing na one of his creative expressions yet. So hakuna cohesive and flowing thought process hapa, lakini bado the songs ni dynamic na creative and exciting to listen to. Production imefanywa fiti, and so is the songwriting with the creative aspects that nimegusia, vile Naiboy amejiexpress na ameapproach the songs kwa hii EP. Niambie what you think about Otero EP ya Naiboy kwa comment section, kama umeisikiza. If not, unaweza share uisikize alafu kuje to have a conversation about the same. Asante sana for your time and for checking this out this far into the review. Consider ku like na ku subscribe. Umefika this far, so you might as well, sindio?